Su guancha na cuachora curiel y aguzi life breaking. Subscribe, like, comment, and share. Guzi breaking. Nimeleta pesa hapa, nimefanya mchango tangu hapo awali. Na achukua mchango uliki Kenya aga, the deputy governor alinituma hapa, nikakuja na mchango, nikaleta pesa hapa, 10,000 Kenya shillings, nikaleta pesa kutoka familia yangu, 5,000 Kenya shillings, so nikaleta 15,000 Kenya shillings. Na leo hivi, nimeleta Sungumza kama hapa. Okay, sawa. Coaches, of course wataongea wote. Mmoja wenu hapo? Nani ataongea? Wewe. No, just Nasema pole sana kwa haya ambao yamewafika.
Coach Andrew Makongwae, a former Shabana player, former assistant coach Shabana, and now Gusii Football Club head coach. Obutu mwenye tumempoteza alikuwa player mzuri sana tangu akuja hapa 2015 tukimtoa Posta Rangers. Tumekuwa na yeye, ni player mkakamavu sana, very hard working, very disciplined. You call him at any time on duty, unampata huko on time. So ni pigo kubwa sana kwa football fraternity, kwa Gusii Football fraternity na Shabana na Gusii yote kwa ujumla. So kwa familia na mafans wa Shabana na Gusii Football at large tunasema pole sana. Nilikuwa mkicheza naye Mwatate ile game nilishinda Mwatate mkasiri kwa macho ana sense. What can you say about that? Okay, nakumbuka game ya hiyo game and naweza sema itaenda down in history. Itaenda down in history game yenye tulicheza na Mwatate pale Kasarani, ndio tupandisha timu kurudi NSL. Tulicheza na Obutu, tulicheza naye pale nyuma. Alijitolea, tulicheza hiyo game because ilikuwa ni game ya mwisho ya finali. Na nakumbuka wakati tulifika matuta ya penalty, Obutu ndiye alipiga penalty ya mwisho ya saba. Alikuwa ameingiza baridi, lakini nikamwambia pana, wewe enda fanya nini? Enda piga ile penalty. Na kwa kweli alienda akapiga ile penalty na akaweza kutupatia ushindi. So ataenda chini, will go down in history as one of the players mwenye alifanya Shabana ikarudi back to where it was supposed to be in NSL. Head coach Shabana. Kulinga na maoni yangu niseme Obutu, mimi sasa ni coach. Obutu mimi nilitoka naye bo. Kabrata ni Kabrata ni head coach wa Shabana. Nilicheza game na Obutu kwanza hapa Kenya. Kuna final front kwa nayo hapa. Kabrata ni type kutoka sehemu ya football. Ndio hiyo sasa ndio. Mimi kwa maoni yangu mimi ni kwa pole sana kwa familia. Sisi kama Shabana tumeleta pole zetu na chiwale wakile kwa mbele ni mbaki tuzidi kuwaombea, tukiwaombea na sasa tuwaeke tu kwa hawa. Alafu coach kwa kitalanta, what can you say about Obutu? Obutu kwa kulingana na talanta ya Obutu ni mchezaji alikuwa ana talanta. Obutu unaweza utility player, unaweza mchezaji wa defense, midfield, any saa zingine, yani ni utility player. Taranta haya kwa haya. Wanaonekumulia ifambi liyeki mayungutu, moche goja ya. Kifuosta right back, what can you say about that loss? Pale yu. Ifambi liyeki mayungutu, bari kumanye teke tola, ikiwa asiru kwa leke anaruarete. Ukiangalia kwa zile game za wote kucheza mbili. Game ya ushuru na game ya kuta kure. Ukiangalia wa mwaka sahi, ile shima meacha kwa hapo. Maybe plans for future next season.
Kuenda kupata mtu kama Ogutu ambaye anacheza namba yote isipokuwa tu goalkeeper, it will be a big blow for us, but let us say kifo iko na lazima tukubali kifo iko, hata kama vile amekufa kwa njia yake ambayo tueleweki vizuri, but I think coach na management tutakaa chini, tutaona tuzibe hiyo pengo yake. Although ni ngumu, but God is there and God is willing. Hii COVID-19 ikiisha, bila unaona kila pale tumefungiwa, we don't want to talk about kwenda kuanza mazoezi because unajua ijakubaliwa. Ashabana, we are saying ikiisha, we are ready for new season. Kwa hivyo naambia watu wa season Biamono, tulie pamoja. Maybe lastly, yes, utaweza sema mlimleta lini Shabana? Obutu especially si stai kusema ati walimleta. Mi as a person kiama, nilichukua Obutu kutoka hapa paka kwa under 19 ya Rangers. So alipoingia pale under 19 Rangers, tukawa ndio alikuwa kwa Shabana kwa mwezi mmoja, wakawa wamemuona na wamempenda. Walipompenda sisi hatukuwa na any option, walipotupatia barua ya kazi tulimulilisi in good faith together with Dennis Ongeri bwana, walienda kujue posta kwa sababu ya kazi. Kwa nini? Ilikuwa 2013 ndio alijoin Rangers, hiyo season ya kwanza ndio akakuja tukamwomba loan on season 15 16. Tangu siku hiyo ametusaidia, tulipokuwa division 1 ametusaidia, hata yeye ndiye alipiga penalty ya mwisho tukishinda. So we are happy for him, tuko pamoja, tunalia pamoja. Especially mimi nalia na nimeumia, siwezi pata mtu kama huyo ambao ulikuwa, hata kama wengine wanakataa, yeye alikuwa na confuse wachezaji. Kwa hivyo vyote lazima tucheze, na hata kama subwancha na kuchora kurili ya Gusi Live Breaking. Subscribe, like, comment.